Samuel Mugo ni mshikaji alimake headline sana za base back 2 to 3 days. Hii ni baada ya ameshutiwa mara 6 na asiyojulikana. But pia Samuel Mugo anaaminika sana, alikuwa mlagai na analagai sana wana inch according to DCI. Na one of the method pia alikuwa anatumia kulagai wana inch ni wanawake. Alikuwa na wanawake, alikuwa amewaajiri ndo waende clubs ndo baadaye au wanawake waibie au wanaume. Na leo DCI kupitia mtandao wao wa Facebook wameorodhesha na wakaeka picha za au wanawake hapo na wameeka 12 ladies wenye walikuwa wanafanya kazi na Samuel Mugo. Pia Samuel Mugo anaaminika amenyanyasa wananchi kibao sana na utajiri wake mwingi ameumiliki kupitia ulagai. Alikuwa anaenda section kibao bank, hivyo anasema atakusaidia. Pia baadaye anachukua kadi yako na kubadilishana yake na vitu vyenye hivyo according to report given. So I don't know your take about these ladies, because tulikuwa tunaambiwa beautiful ladies wanafanya kazi na Samuel. Kipima na jicho yako hivi, are they beautiful? Hii story unaionaje? Pia drop your comment kwenye comment section. Hii ni Cliff Tele update. Mimi ni Moti Cliff. Asante.